Watumishi wangu wangepigana nizingalitolewe kwa Mayahudi, lakini sasa ufalme wangu siyo wa basi ufalme wewe. Yesu akajibu, wewe umesema ya kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili niushuhudie ukweli, kila mtu wa ukweli usikia sauti yangu. Ukweli ni kitu gani? Alipokwisha sema hayo, akawaendea tena Mayahudi akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kuna desturi kwenu niwafungulie ninyi mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwataka niwafungulie mfalme wa Mayahudi? Wakapiga tena kelele wote wakisema, wakawaambia,
nameta tena nje mbele yenu mpate kujua ya kuwa sioni hatia yoyote kwake. Basi Yesu akatoka nje amevaa taji la miiba na vazi jekundu, akawaambia, tazameni mtu. Basi makuhani wakuu na watumishi walipomwona walipiga kelele wakisema, mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kisa chochote kwake. Mayahudi wakamjibu, umetoka wapi wewe? Lakini Yesu hakumjibu neno lolote. Basi akamwambia, usemi neno, hujui ya kuwa nina uwezo wa kukusulubisha na uwezo wa kukufungua. Yesu akamjibu, ungalikuwa na uwezo wowote juu yangu, usingalipewa kutoka juu. Kwa sababu hiyo aliyenitoa kwako anayo dhambi kubwa zaidi. Tangu hapo Pilati akatafuta kumfungua, lakini Mayahudi wakapiga makelele wakisema, tazameni mfalme wenu. Wao lakini wakapiga kelele, mwanawe
Kilichowekwa pale kimeja
Tupige magoti. Tusimame. Basima Yahudi kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio kusudi isikae mchana siku ya sabati, kwa maana siku ile ya sabati ilikuwa kubwa. Wakamwomba pia miguu yao ivunjwe iondolewe. Basi askari akaja wakamvunja miguu wa kwanza, na wa pili aliyesulibiwa pamoja naye. Hata walipompigia Yesu wakimwona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja akamchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ametoa ushahidi, na ushahidi wake ni wa kweli, naye anajua ya kuwa kweli. Mpate nanyi kusadiki, kwa maana hayo yametendeka ili andiko litimie, hamtauvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule baada ya hayo. Yosefu wa Arimatea akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Mayahudi. Pilato akakubali, naye akaja akachukua mwili wa Yesu. Na Nikodemi yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na ratili mia za manemane iliyochanganyika kwa subiri. Basi wakautoa mwili wa Yesu, wakaukafinika vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya ambalo mtu yeyote hajazikwa ndani mwake.
ndipo alipumzika Yesu kwa kuwa kaburi ni karibu na ilikuwa siku ya kuandalia Pasaka. Now, but to get it.